Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kutokana na hali ya Yanga kuwa katika kipindi ambacho ni cha mpito hivi, ambacho ni kigumu, imeelezwa kuwa katibu wa baraza la wazee ndani ya klabu hiyo, mzee Ibrahimu Akilimali, amepanga kufika Ikulu kwa Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya kwenda kuelezea shida na migogoro ya klabu ya Yanga. Taarifa imeeleza kuwa mzee Akilimali amefunguka na kusema njia pekee Yanga kuepukana na hali iliyonayo kwa sasa ni kupata msaada wa Rais John Pombe Magufuli ili kuikomboa iweze kurejea kama ilivyokuwa hapo zamani. Mzee Akilimali ameelezea kuwa Yanga haijaanza leo kuwa na migogoro, bali tangu kipindi cha utawala wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo si kitu kigeni kinachotokea hivi sasa ndani ya klabu hiyo ya wana wa Jangwani. Aidha, katibu huyo amesema alikuwa mtu pekee aliyepinga klabu hiyo kukodishwa na akaeleza chanzo cha migogoro ndani ya klabu hiyo kuanza kushika kasi kilianzia kipindi hicho. Mzee huyo maarufu ndani ya klabu ya Yanga kwa sasa amesema anafanya namna ya kukutana na rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ili aweze kumfanyia mpango wa kukutana na rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye anaamini anaweza akawa msaada mkubwa wa kuisaidia klabu ya Yanga almaarufu kama wana wa Jangwani, kutokana na hali iliyopo, hali kuwa tete ya kiuchumi na migogoro ndani ya klabu hiyo. Na hadi sasa baadhi ya viongozi wengi wameshaanza kupukutika kwa kujiuzuru, na kinachosubiriwa sasa ni viongozi waliopo kupanga tarehe ya uchaguzi. Basi kuendelea kupata habari za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.